Ukimwona Japhet Zablon kavaa suti imenyooka, tai shingoni, kifungo kimekaza nganga, lakini kichwani hajachana nywele kama wengi wanavyosema kwamba ni mvivu wa kuchana nywele, lakini chini kiatu kikiwa kinang'aa, basi jua nyuma yake yupo huyu ambaye anajulikana kama jina la Lulu Franklin kwenye mtandao wa Instagram, ndo anatumia jina hilo, lakini wengi tunamjua kama mama Clarissa. Ni huyu ndiye ambaye yupo kwenye competition ambayo inaendelea mtandaoni, na nikaona niwasogezeni kidogo ili muweze kumjua. Huenda mlikuwa tu mnamsikia sikia ama tu mnamuhisi. Nashukuru kwamba amenifollow, kwamba ni mtu anayekubali kazi zangu, kwa hiyo kanifollow. Nashukuru, na mimi nitamfollow back baadaye kidogo, lakini ngoja kwanza tudiscuss hiki kinachoendelea. So huyu ndiye mke wa Japhet Zablon ambaye alifunga ndoa, na hizi picha unazoziona hapa ni picha za kwenye harusi yao siku hiyo, jinsi ilivyokuwa imetaradadi. Na ye mwenyewe kwenye mtandao wake wa Instagram amesema kabisa ni mother of one daughter, Clarissa, yani ni mama wa mtoto mmoja ambaye ni Clarissa. Kwa hiyo huyu ndio mke wa Japhet Zablon, mke wa mwimbaji wa kundi la Zablon Singers, Japhet. Kwa hiyo huyu ndiye anemfanya kaka yetu anapendeza. Kaka yetu anaonekana kama ni mtu ambaye kazaliwa mwaka 2000, lakini ni mtu wa kitambo kidogo. Anaonekana kama ni mtu ambaye yuko smart sana, ni kutokana na jinsi ambavyo mkewe amekuwa akimtazama kwa jicho ambalo sisi hatumuoni. Sisi tunaona tu akiwa amependeza. Kwa hiyo nyuma yake basi huyu ndiye anehusika kwa namna moja au nyingine. Na kuhusu uzuri wake, basi tusipende kuweka competition hizo, kwani Mungu kila alichokiumba amekiumba kwa mfano wake. Kwa hiyo dada apewe kongole zake tu, ni mzuri, mrembo na anapendeza kwa namna yake. Sema kweli kaka kapata jiko na mashabiki tumepata shemeji. Kwa hiyo tunampa salamu zetu, tunasema shemeji ameupiga mwingi. So bana, huyu ndiye mke wa Japhet Zablon ambaye leo nimeona nikusogezee ili uweze kumjua. Na amekuwa ni mtu anayejihusisha na biashara za mavazi. Kwa hiyo ni mtu wa outfit kama tunavyoelewa. Kwa hiyo ukiingia kwenye page yake pale Insta, basi utakuta ina maelezo yote kuhusiana na duka lake liko wapi na kwa nini hivi na vile. So kilicho niuma zaidi, kumbe pia alishawahi kuja dada. Sina niuma sana au anaishi da, ila hapana, sijajua. Lakini kilicho niuma ni kwamba kumbe alikuwepo kwenye mtoko wa Pasaka, halafu nilishindwa hata kumjua. Na mimi nilikuwepo pale. So bana, hizi tu ni katika moja na mbili za kile ambacho kinachoendelea huko mtandaoni kati ya Jamila Doto, ambaye wengi wamemsifia kutokana na jinsi ambavyo alivyo, lakini pia huyu Lulu ambaye tulikuwa hatumjui, labda ama kwa wanaomjua basi wanamjua kidogo. Kwa hiyo huyu ndio mkewe, na hizi ndio picha ambazo nimekusogezea za Japhet Zablon, lakini pia na za kwake pia wakiwepo. So bana, wengi walimsifia yule dada kwamba ni mzuri, mrembo, kwa nini Japhet hajamuoa, lakini mlishindwa kujua kwamba mmeona tu kwa namna moja au nyingine. Lakini kaka yetu bwana hapa ndo kaona kile ambacho sisi hatujakiona. So bana, hebu drop comment na wewe utuambie, je, unahisi kweli Japhet kachagua zaidi ya kile alichokiacha? So bana, drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Mimi comment yangu nasema chombo imepata fundi. Bye bye.